bwana, kwa majina yetuwa Hajiwa ya Salum Kindege, tuki katika nchi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Najua muda mwingi labda ulikuwa unajiuliza wapi nitapata movie kali zenye kuchekesha, kufurahisha na kuburudisha na kuelimisha. Education movie inakuletea movie nyingi kali zile ambazo wewe unazipenda au ulikuwa unazitafuta kwa muda mrefu sana. Sasa basi cha kukifanya, njoo katika mtandao wetu wa kijamii Education Movie, utakutana na movie kali zenye hisia kali zinazoweza kuelimisha, zinazoweza kufurahisha, kukuchekesha. Cha msingi ishi ni Education Movie. Jirani, jirani. Jirani. Habari gani? Salamu kabisa. Unatokea wapi? Ndio kwenye bado. Karibu sana, karibu sana. Asante. Bwana, vuta upepo. Vuta upepo. Asante. Karibu sana kwiki. Asante. Usawa. Nashukuru Mungu. Asante sana. Baada ya huko nyumbani. Karibu usawa. Ndio, ndio. Karibu usawa. Unatokea badani. Badani tunajua. Wewe uko hapa tu. Bwana mimi siku moja usifike kulika sana. Ya majukumu ya familia yanasumbua sana. Lakini siku moja nitafika hapo. Okay. Vizuri. Yeah. Vizuri sana. Ndio ndio. Kwanza fika siku moja. Moyo unafika kanisani ni vizuri sana. Yeah. Tunamuomba Mungu pamoja. Yeah. Naona mimi ni Bible nikitembea. Hata nikilala ni Bible. Yeah. Mungu anisaidia sana. Namuamini Mungu sana. Barikiwa sana. Anisaidia kabisa. Amen, amen. Na hiyo ni jambo zuri sana, unajua kushanshika Mungu kwenye maisha kwa kitu ni rahisi tu. Kuendelea na kazi, Mungu atubariki zaidi. Asante sana. Na mimi ningependelea siku moja tunashikana kwenye mkono, tunaenda kwenye ibada. Hakuna shida, siku moja utafika tu. Mungu akisaidia utafika. Ni vizuri sana kama hapa Irana anaenda kwenye ibada na mimi naenda kwenye ibada. Kwa vizuri sana, ni vema sana. Yeah. Nitajitahidi. Okay, sawa. Jirani na mimi naenda, chakua na mchoko hapa, naenda kwanza ni endelea familia endeleaje kule nyumbani. Okay, okay. Nilikuwa na muda mrefu sana kule. Mimi nashukuru sana. Asante sana. Baki salama jirani. Asante, ni salama pili. Asante. Kitu jamaa, jikuta nani kabisa? Alifanya Mungu ana nguvu sana. Asubuhi tamuonyesha. Atatambua kwamba nguvu za giza na nguvu za yeye. Kila siku Biblia, kila siku Biblia. Kwani ndio wa kwanza? Nitamuonyesha, nitamuua. Atajua kama shetani yuko naye na ana nguvu zaidi. Njinga ni. Njie na mwita. Yeah! Echa! Ojile na luma mwita. Ojile na luma mwita. Oji, oji, oji. Karibu chijana, karibu. Oji hapa, oji hapa. Karibu. Chacha! Awezi jela biyati. Oh, samani sana mzee, samani sana. Ojile na luma mwita. Yeah! Ojile na luma mwita. Kachini chijana. Unachokifuata nishakijua zamani. Eh. Hiyo ndio nishakijua, shida zako kote nishazijua. Ndio babu, nisaidie, unisaidie kabisa. Naomba nisaidie sana. Acha.
Jile nalo mambwe tazo. Umefika kijana. Umefika kwa masoso. Masoso. Na kuamini sana nzee, unakuamini sana bali kwa hapa. Naomba nisaidie baba. Ni kitu kidogo tu kijana. Fanya hivyo basi. Yacha. Kijana. Karibu kwa masoso. Asante sana mzee wangu. Niko hapa kwa shida zako. Shida kama hizo ndo za kwangu mimi. Na ndio maana nimekuja hapa mzee, nisaidie. Nisaidie kabisa. Usiona jua shida zangu tayari. Ndio kijana. Unaweza ukaelezea mababu shida zako na watakusikiliza. Mababu. Ndio kijana. Mababu. Okay. Sasa babu, ndio kijana. Mimi kuna mtu alizingua sana. Kuna mtu anajifanya anafahamu Mungu sana lakini nataka nimuonyeshe. Kumbe kuna nguvu za giza. Na nguvu za giza na kazi sana na nguvu sana. Nataka unisaidie nzee, nisaidie. Nataka nimwangamize. Shida zako zimefika. Nataka hafe. Mwenyewe kijana. Usio. Umefika kwa masoso. Asante sana mzee wangu. Mimi ndo masoso. Yeja. Unaona hicho? Ni mjana. Shika hili sio lijana la kawaida. Ukifika kwake kwa hiyo mtu. Atua ya kwani. Weka kwenye mlango wake. Kwenye mlango. Pala anapoingilia. Nyumba kila mlango miwili. Ula anaozoea kuingia sana. Okay. Ula anautumia sana. Weka pale. Afu mtu yoyote yule asikuone. Umesikia kijana? Nakusikia mzee. Ndio. Sasa itakuwaje mtu akiniona? Kila kitu kitakuwa kimekwisha. Inabidi tena urudie upate tiba nyingine. Haya, nimekuelewa mzee wangu, mtafanya hivyo. Ndio. Nashukuru sana. Mimi naomba naondoke. Sawa. Na ukifanikisha usikose kuleta kitu kidogo kwa babu zako. Usijali. Sawa, huko kwa mzee Masoso. Karibu tena kijana. Asante sana mzee wangu. Yeah. Nenda kijana. Ajile nalo mambwe dadalo. Ajile nalo mambwe dadalo. Yajule na mzimu mambwe ya ubi. Yajiga luka na mbanoi. Tena za mchana kweupe kwa mtumishi wa Mungu. Silaha ya Mkristo ni kuomba. Fanya ni muombe Mungu. Mungu Baba uliye mbinguni, tunakuomba, tunakuhitaji. Angalia jaribu hizi natoka kwenye maombi yako. Na nimekuta nyumbani kuko mambo ya machafu sana. Na kuomba Mungu, jaribu hizi zimetoka wapi? Mchana kweupe langoni kwa mtumishi wako. Ninakuomba Baba,
kutana na huu mtu ambaye ajui Mungu yuko wapi, funge kamba zako, siku nyingine asirudie tena Mungu, na kuomba baba, kemea pepo hii sirudie tena. Ee Mungu wangu, jaribu zimetokea wapi, watu wanakosa vitu vya kufanya. Mungu wangu wasamehe awajue walitendalo. Na kuomba Mungu kwa jina lako, amina. Karibu, karibu. Asante sana. Asante sana mtumishi. Amina. Yajo. Asalama. Yani mimi nimehangaika sana hapa mtumishi. Nimepiga hodi kule kote, sijaona mtu ambaye amenipokea. Ndio maana nimefika huko. Una sehemu nzuri sana kwa domeka. Ya huko ndio nzuri sana. Bado na kutafutewa. Ni sehemu nzuri sana. Sawa, mtumishi, kama mimi nimefika hapa kuona wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Tunafanya mambo ya Mungu. Mimi kule nyumbani kwangu najaribiwa sana. Ile jana nilipotoka kule kwenye huduma ya Mungu, nilikuta mlangoni kwangu kuna damu na kijani kimoja cha cha rangi ya kijani ndefu hivi. Sasa nikajiuliza ni nini? Lakini nilipopenda nilianza kumuomba Mungu kwanza. Nikamuomba Mungu, nikaomba Mungu, nikasema jaribu nitoka wapi mchana kwe upe. Tunajua silaha ya Mkristo ni kuomba. Nikasema hii ni jaribu. Nikaomba Mungu. Sasa nilikuwa nataka nisaidie kitu kimoja. Mimi kule najaribiwa sana. Nilikuwa napenda niame tuishi na wewe pamoja tuishi. Kwa sababu kuna najaribiwa sana. Oh, nimesha. Kwanza nikupe pole sana. Pole sana. Asante. Kitu kiena uza kuambia, wewe kuwama kule, hawezi kuwama. Kitu cha maana, kazi maombi, kazi maombi. Uwe bilisi atakomo kwa chini hachi. Kazi maombi. Tumajua maombi, kutuslaa. Uwe kasa, kasa, kila kitu kitakuwa fresh. Mungu atasikia kilio chako. Sawa mtumishi, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na nitajitahidi kufanya hivyo sana, nimeomba naomba sana. Naona nijaribu. Hata kitu naona kumati sio vizuri. Hivi ni ulizi inakuwa kama siku ngapi hiyo jaribu. Mimi ni jana kutoka kule kanisani kakuta mambo machafu mlangoni kwangu. Muombe Mungu, Mungu atakusha kwa kitu kwa chini. Asante. Nitajaribu kufanya hivyo. Nimeshukuru kwa maneno yako ya kitakatifu. Asante sana. Tuko pamoja. Acha nikutoe kwanza. Asante sana. Jirani yangu Bwana Moses. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Uko sawa nyumbani hapo? Tuko sawa, tunashukuru Mungu, tuko sawa. Sawa sawa. Na mimi naona siku nyingi sijakuona, nikaanza kutembelea leo hapa. Mhm. Ni familia jambo kabisa. Ah, si tuko sawa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maombi, mambo yanaenda vizuri sana. Vizuri sana. Mhm. Unajua unapokuwa mtumishi wa Mungu, lazima ukazane na maombi sana. Mhm. Ya, madhara ni mengi sana hapa duniani. Najua fanya maombi kabisa. Na Mungu atasaidia katika kile uchaka. Asante sana. Ndio ndio. Asante sana. Nashukuru sana ndugu. Kama jirani anakuja kwako kuja kukuambia support mambo ambayo unafanya kama ya Kristo, kuomba, kusali vitu kama hivyo ni vizuri sana. Mimi nimeshukuru sana. Asante sana. Shukuru sana jirani yangu Bwana Jim. Ah, Bwana Moses, mimi nikuache kwanza tunasemaelekea hapo. Sawa, hakuna shida, tuko pamoja na shukuru sana. Tutaonana baadaye. Nitakuja huko nyumbani kuna kitu ambacho nataka nikupatie. Kweli? Tutaongea baadaye. Asante sana. Mimi kwa leo. Asante. Tunasalimia mama. Asante, wende sana. Bwana kubariki kabisa. Tumishi Moses. Jana nguza Mungu kweli. Maana uwezekani ndelevu sana lakini bado. Bado wachafa. Mimi nifanyaje kabisa mama? Mimi sijapenda kabisa. Lazima niteketeze. Mimi lazima tu nitafanya. Lazima tu niteketeze ujamaa. Haiwezekani. Nataribu kila dana. Lakini wapi? Moses, Moses. Nitakupata, nitakupata. Hata sio mimi huyu. Jimmy, nitakumiza tu Moses. Da.
jaribu. Jaribu ni mtaji kabisa. Sijui nyumba ni nini. Ni kwa nini mtinka. Mama nene. Mama nene. Mama nene. Ewe njoo. Sawa mke wangu, kama mimi nimekuita hapa ni kwa sababu ya majaribu ambayo tunapata kwenye nyumba. Hii nyumba kunapitikana majaribu nyingi sana. Na nilijaribu kwenda kwa ule rafiki yangu kumuelezea matatizo ambayo tunapata kwenye nyumba. Nilikuwa na mpango tuhame, tuishi kwake. Lakini aliniambia sima pano usihame, silaha ya Mkristo ni maombi. Anza kuomba. Kasema sawa, nitajaribu. Na mimi naomba kabisa la kutosha na Mungu atatusaidia. Sijui kwa kuna simaji. Ene kweli yomu mtenda, mkeni mwono talo tanto tojaso na manga. Na mbona tutu kazani tu na maombi, tabi ya ino maombi. Okay. Sawa, tomye maombi mbakasi. Laya Kristo, bali maombi. Mungu nasa mwono tandoto mchangililwa. Ala ete, tobila yoni kubilwa yulandri. Sanganglangu wale mishi, mishi, mishi. Ah! Lakini naloomba tu, aniki Mungu utusaidia. Kwa hiyo, kibibu, tujaribu itumia maombi. Tuka zane sana maombi. Iti kakazima maombi. Angwana tuka zane na maombi, tutamete maombi na mwana na chunga. Sawa, tutendela na maombi, najua Mungu atasaidia. Sila ya Mkristo ni maombi. Tutaomba, Mungu atasaidia. Karibu, karibu, karibu. Asante sana. Sasa mtoto ametuachia Bible. Ametokea wapi? Na ametumwa na nani? Hebu chunga hiyo Bible. Wewe una bai, nende ukaichunge kwanza. Huyu mtoto amejuaje kama tuko na matatizo mwe nyumba? Kwa ametumwa na Mungu. Natupatia Bible. Labda ametumwa na Mungu, siwezi nikajua. Na tena mke wangu, nikiwa ninamwambia habari ya nyumba hii kama tuko na majaribu, anamimuna mimuna kwa nini? Ama najua. Nyatae. Mtazidi maombi. Maombi tuizidi. Sila ya Mkristo ni maombi. Santi sana. Karibu sana jirani. Asante sana. Karibu. Asante. Za hapa. Tujambo. Mungu sawa. Labda za huko mbali. Ah, si tuko sawa. Karibu sana. Asante. Sawa jirani. Hapa jirani nyumbani. Nimekisi nimefika. Ah, najua sio muda mrefu nimepita hapa kutoka kanisani. Nilikuwa na Bible mikononi. Na lakini nimefika nyumbani nikafikiria kitu kimoja. Nikafikiria kwamba hiki kipindi ni kipindi cha jua kali sana, joto. Sasa ule jirani labda ana joto inamsumbua nyumbani kwake sana. Yeah. Afanika fika nyumbani nikakuletea mzigo kama huo.
Hii ni feni itakusaidia kwa joto kali sana. Jirani. Mimi nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki maradufu. Asante sana. Unajua jirani? Mimi nilikuwa na ndugu. Lakini niligundua ndugu nongwa. Kwa ndugu zangu hakuwa napenda mimi ninunue gari nzuri. Ah, ninunue viti, nivae vizuri. Yaani hakuwa napenda kabisa hata kidogo. Sasa nikaamu. Basi mzuri Mungu amenikutanisha mimi na wewe. Jirani mzuri, tena nakuchukulia kama ndugu kabisa. Jirani kumbe ni ndugu, wewe ni ndugu kabisa. Amen. Ndiyo. Na ndio maana hata zile nguo nilikupatia zimekuenea. Yeah, no, na mmoja nimeipa sasa hivi. Ni nzuri kabisa. Nguo nzuri sana. Nikaa kama malaika. Nzuri sana. Nzuri sana. Na fedha hiyo tena itakusaidia jirani. Mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Ubarikiwe sana. Asante sana. Ndio. Na nimekumbuka kitu kingine jirani. Kama nakuchukulia wewe ni ndugu na tena unaweza kunisaidia. Yeah. Mimi nina matatizo mengi sana nyumbani kwangu. Matatizo ni matatizo kama ya uchawi kama vitu vya giza tu. Kwa kifupi, mara ya kwanza kama kawaida yangu nilikuwa naenda kwenye ibada. Mimi kurudia nyumbani kakuta damu na mkono wangu. Damu. Damu ilikuwa inatondoka matoni kidogo kidogo na mkono wangu. Sasa, kwa mimi ni mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza, silaha ya Mkristo ni kuomba, nikaanza kuomba. Mungu ni nini? Hii imetokea wapi mimi na nini kaanza kuomba. Vikaenda hivi siku zikapita. Mara pili tena nikakuta nguo zangu zinaanikwa langoni kwangu. Zile ambazo nilikuwa navaa ile siku niliona matoni ya damu langoni kwangu. Nikaona zinaanikwa. Nikauliza mke wangu, "Umenifulia nguo?" Akasema, "Hapana, sijafua." Nikashangaa. Nguo ziko nje tu bali. Ndio. Tena nikaomba. Nikasema ni nani huyu Mungu? Lakini sijapata jibu, Mungu atanijibu. Sasa ndio nilikuwa napenda na kuambia kama wewe ni siri, sijaambia mtu mwingine wewe kama jirani yangu. Kwa nataka unaweza kumsaidiaje? Hiyo tunafahamu kwamba kufanya vitu kama hivyo. Mimi sijamfahamu. Bado naomba tu Mungu ajajibu. Ndio ndio. Unajua jirani watu sio watu wazuri sana hapa duniani. Na mimi wewe ndugu yangu natamani kusaidia lakini wewe ni Mkristo ndugu yangu unajua na rafiki yangu ni mganga wa kienyeji anachoma sosoro ni mtaalamu sana mambo kama hayo nadhani anaweza kusaidia lakini sijui kama itakupendeza hiyo jambo kama ndo ni Mkristo ni mganga wa kienyeji unajua mimi maombi ndio yangu na mimi nategemea Mungu sana lakini kwenye maisha sometimes najua vinatokea sasa mimi nitamuuliza kwanza mke wangu si najua naishi na mke wangu ndio ya wadada zangu wapo wako shuleni lakini tajaribu kumuulizia kwanza mke wangu nimwambie moja mbili akikubali tutaangalia kisha kwa okay. Yeah, ufanye hivyo ufanye hivyo maana kusaidia yule jamaa yeah, ule baba namwamini sana yeah, anajitahidi sana kwa mama sawa jirani mimi nitauliza kwanza mke wangu yeah, lakini ukimgundua huyo mtu msamee ni maisha msamee wewe ni tumishi wako samia nitaangalia nitaangalia sijaamua kama nitamsamea ila Mungu mwenyewe ndiye atamhukumu. Haya mimi nashukuru kwa fedha ndugu yangu. Asante sana. Baki sana. Haya ni salama pia. Nashukuru sana. Haya. Napenda shati lako. Asante. Asante sana mkuu, asante sana, asante sana.
Mkuu, kama mimi nimefika hapa nina matatizo sana nyumbani kwangu. Huyu hapa ni bibi yangu, tunaishi pamoja. Mimi matatizo yangu ni kwamba mimi kwangu najaribiwa sana. Mara nakuta damu mlangoni kwangu. Mara naota ndoto chafu sana, mbaya sana. Ni mengi mengi ambayo niko naona. Sasa nakuja mkuu, unisaidie baba, nina matatizo. Chiko na madaraka huko. Amesema yameisha yote hapo. Mele kwa sababu atakusaidia. Asante sana. Memuya. Anasema naye kuroga ni jirani yako. Jirani yangu? Kolax karaka, kolama. Anakufikaga kwako. Mosenegal kwa mtu. Yeah. Dalogo na Barcelona. Anakujaga kwako kusalimia kila siku kama siku mbili, baada ya siku mbili anafika. Sasa. Yeah. Yes. Kati kuna kandarasi. Anasema hapa hakuna shida. Kesteki yeah. Mwanamke. Na anasema kabla ya kutibu, kabla napenda mpate nani? Jinsi ya kujua huyo mtu mpaka kwanza mpigwe machali. Chale. Kuna kile kasto. Yeah. Chale ndoni. Chale. Oh, sawa. Sawa. Sasa mkuu, nina swali la kuuliza. Huyu jirani yangu yukoje? Ni mfupi, ni mrefu, ni mweusi, ni mweupe? Nataka nifahamu kwa sababu ni majirani wengi sana. Mseko. Anasema hilo aweze kukutajia mpaka mkubaliane. Sasa mkuu, sisi ni Wakristo. Kwanza tumeelekezwa na mtu tu, imani yetu potofu, lakini sidhani kama hata mke wangu anaweza kuniruhusu kufanya chali. Mimi mpaka nifiki umri huu sijawahi kufanywa kitu chochote kama chali nini. Mungu ndio ananijua. Anasema kama wewe ni Mkristo umefuata nini hapa? Tumeelekezwa. Mosi. Anasema hapa unafika wale watu ambao wana shida shida kama ni Mkristo. Chali. Kosi kama garaka Kristo. Baba kubaliana na yeye, kama utakubaliana na yeye ondoka fasta. Mtajifikiria mzende mke wangu. Mimi siwezi chali. Endeni nendeni. Kasi kuna rada nikasema. Yeah. Mengi sana mbaye. Mambo ya nyakati. Natafuta kitabu gani hapa? Wafalme. Kwa kitabu cha Isaya. Waebrania Isaya. Sawa. Natafuta hapa. Karibuni, nani? Chakula kipo. Chakula nitaenda kuchukua nitakupangia.
Cha kwanza nimefurahi kwanza kuona nyinyi timu. Nimemaliza shule. Magifu sasa. Tutanunua McDonald's nitakula. Ha, lekana sio gift. Mimi kana kutoka kule ninamlea McDonald's. McDonald's kweli. Nipe hiyo. Sawa. Sawa, twende na kitu kimoja kimoja. Najua wewe ndo mkubwa. Amina. Na kweli umeuliza wifi ameenda wapi? Ni sawa kuuliza. Kwa sababu kipindi mlipotoka hapa mkaenda shuleni, kulipita vitu vingi sana hapa. Na vitu ambavyo vilipita hapa vilikuwa vitu vya uchawi, ushirikina. Lakini kuna siku nilikuta damu mlangoni kwangu hii nyumba yetu. Mara pili nikakuta tena nguo zangu ziko kwenye mlango kule. Zilikuwa zinaanikwa, nikauliza wifi yako. Akasema, mbona mimi sijui hizo nguo zimetoka wapi? Akasema mimi sijafua nguo. Akasema Mungu wangu, sasa ni nani? Nikasema hizi ni jaribu. Unajua nyumba ya watu wa Mungu lazima jaribu zipite pia. Zipite. Sasa ni mlikuwa shule na tukua na mawasiliano wala nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo wifi yenu kufuatilia fuatilia mpaka tuliesu, mnajua ujirani huyu, ujirani hapa. Jimmy ule anampatia nguo nini? Ah. Yes. Yeah, nilienda kwake nikamwomba ushauri, akaniambia achana naye nitakusaidia. Utanisaidia? Kuna rafiki yangu somniombaomba. Yeah. Ni kuna rafiki yangu ni mganga wa kienyeji anaitwa Kaka. Subiri. Yaani wewe kaka Mkristo? Mganga wa kienyeji. Subiri sasa. Umeanza lini? Umeanza lini? Wewe kaka ikianza leo sasa tutafanya. Tutafanya nini? Subiri yeye. Sasa mimi naelewa. Subiri yeye kwanza nimalize habari yangu mimi. Samaliza. Tukaenda kule na wifi yako akasema sawa twende lakini sisi ni Wakristo, akatuelekeza huyo rafiki yangu mganga anaitwa Masolosolo. Nikafika kule kabisa, nikaeleza matatizo yangu yote tulikuwa na wifi yetu. Ule mganga akasema sema najua wewe ni Mkristo lakini mpaka mimi nikusaidie nataka kwanza nikupike chai embe. Panidai. Chali, nikasema mimi mpaka nikuwe umri bado kupigwa chana, mimi niko naishi. Kwa nini nipigwe chana? Kakimbia nikatoka. Sasa kufika huko tulikaa kama siku mbili, wifi akawa na bado bwana yangu anajua sana baby aishi. Akanikimbia akaenda kwao. Na ndio mama nikuta wifi yenu ayupo alinikimbia, akafikiria mimi ndio mchawi. So mlienda kwa mganga. Mkamwambia upige vya kufanya kumwili, mkakataa, wifi akaenda kwao. Ndio. Sasa swali yangu kwako ni uliwazawazaje kwenda kwa mganga? Na wakati wewe ndio kwanza kuona matibili ya nyumba, wewe ndio unajua Mungu kuzidi zote wote hapa kwa nani? Unajua ni ibilisi, munisamee dada zangu. Ni vita wapi nilipita tu. Munisamee sana. Sio sio kukusamea. Hiyo ni dhambi hiyo. Hawezi ukaenda tu kwa mtu wa kienyeji wakati wewe ndio kwanza kuambia wenzako eti Mungu hivi tena wewe ndio ndio kwa kienyeji. Unafanya mambo yanayoibisha familia. Mimi nilifahamu hivyo lakini sitasema mengi, nasema nimesamea, nimeshakosea. Na Mungu atatusaidia, huyo mtu tutamjua tu anayetesa hii familia. So bado vingani vinapitika tukio ya vitikano. Bado vinaendelea lakini havichaficha. Alafu nikuze huyo rafiki yako mwa nikwambia wende. Ulimuuliza swali yeye ashagaenda na nikatumika? Sawa. Hapo na mimi nilifikiria nimuulizie kwa nini amenitupa nende kwa mganga. Sasa na mimi najiuliza swali, ule mganga alimtoa wapi na alimjulia wapi? Lakini tena roho ya Mungu inakuja, achana na hivi. Yaani wewe unaenda kwa mganga kienyeji au juu? Au juu. Au na proof. Kaka hiyo ni imani potofu. Imeshapotea. Muni sana ndio dada zangu. Ila msubirie niwaletee chakula, nimeshukuru sana. Chakula. Tutakuja. Na wewe kanini yoni? Umepika nini? Mimi. Usikome ninguza huko. Ameharibu. Sikari. Na wewe. Unakula kama chizi mwenyewe. Thank you.
Sikilizeni maneno yenu. Asante sana. Mimi nakumbuka nilikuja hapa mwanzo, ndio nilikuta mzee peke yake hapa. Na nilikuja tena nahitaji msaada zaidi. Ndio. Zamani nilikuja hapa nikaomba dawa ya kumroga ndugu yangu aitwa Moses. Ni mtumishi wa Mungu. Lakini jamaa huyo ameshindikana. Ameshindikana sana. Yaani jamaa ana nguvu za Mungu zaidi. Tekuna na bajeti. Umefika hapa. Pia nahitaji msaada zaidi, nisaidie kwa nguvu kabisa. Mecho wa Mungu. Alikuwa anajua kama mtarudi ndio maana ameandaa dawa hapa. Dawa ishakuwa tayari. Tekuna na yeye. Tekuna na yeye. Hiyo dawa hii hapa. Na changine tulikuwa naomba sana lakini mtusaidie maana tumeshindwa kabisa kumaliza ule yani inatujia vigumu yani. Meso ya kwa msaada wewe. Sijali dawa hii. Tekuna na yeye. Mashindi yangu yende na dawa. Messer ina masharti hiyo dawa. Telo lastara. Hiyo dawa ina masharti. Hapa kuna masharti ya damu. Damu. Yeah. Yetu yetu. Ndio damu. Damu. Damu imefanyaje? Mekola sasa. Hiyo damu mkikosea masharti hapa kutakufa sisi ama kufe nyinyi. Ah wewe. Yo mbaya. Yes. Nendeni. Bana tukuza sasa. Mecho na basi yes. Umemaliza. Nakumbuka kitu kingine nimesahau. Sasa babu ule bwana Moses ule tumishi wa Mungu ana sister yake anampenda sana. Nataka nitongoze. Nisaidie dawa hiyo hapo. Kelolos anasema hapo hapo hivi kuna dawa. Ndio hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Asante sana mzee wangu. Yes. Lakini hiyo dawa. Hiyo dawa mkitaka mumpate, hiyo dawa kuna ile dawa ya kuumiza yeye na dawa ya mapenzi ndio. Hapo inabidi mnendeni mkaweke kwenye kiti hiyo moja hiyo. Hiyo moja. Asante sana. Eh, akitambuka ama kikanyaga tu ama kienda kaa kwenye kile kiti ana nani? Anaanguka chini. Okay, asante sana. Tego na bai. Nendeni. Tego na. Tego na bai. Mecho. Hapana. Hapana wewe. Chiba unapendeza? Asante. Vipi lakini? I'm fresh love darling. Mimi niko poa na furahi kukuona tena. Kwa mimi nashukuru sana kupata tema kuongea na wewe. Naona kama bahati sana vile. Well, sitakuwa mwingi wa maneno. Kwani kwa mimi nakupenda sana Chiba na kama mtoto mmoja. Mimi na wewe. Yeah, tu wapenzi. Yaani unasikia uko asema nini? Yeah, mimi nakwambia kwa kweli. Do you understand what you're saying? Right. Wewe kwanza jirani yangu. Wewe rafiki yako tangu tena rafiki yako karibu tena uko jirani wewe. Yaani unaona itawezekana aje? No, chukua hiyo tatizo. Mapenzi kwa kile kitu kama hiyo. Yeah, mapenzi kwa Chiba please. Nakwambia ukinipenda mimi hautangaika kama. Nitakunulia ndege. Hapana, mimi sitaki. Chiba. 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 Sema ushaota hakuna cha kufanya. Cha msingi unajua ndoto ni nyingi sana. Unaweza kaota inaweza kuwa kweli ama ya uongo. Na kuna sawa tu wa usiku usiku anaweza kujigeuza hata wewe unaweza nikakuota nafikiria ni wewe. Ila cha msingi tumuombe Mungu. Unajua hii ni nyumba ya
watu wanampenda Mungu sana, wanasali kila siku, na jaribu huwa zinaingia kwenye mwanga. Ila zitie, ndo nini giza. Vitu kama hivi. Kwa hiyo inatakiwa sasa, tuwe tunaomba kila siku. Wewe unaomba wewe? Naomba. Tutafanya subiri tumalize vitu kutie kufanya ibada. Hii ni jaribu ya mchana. Na wewe usiku unalala kwenye kochi, lala kule, unalala vizuri. Sinema. Ulikuwa unaangalia sinema? Ndio nikalala tu. Okay, sawa. Usiye na hofu dada, tutaomba Mungu atusaidie. Mimi naendelea kwanza ni ile kazi. Okay. Niko na kukuita. Pole sana dada. Labda ni sinema tu nilikuwa naangalia. So, kama kawaida yangu ni kwa bado nasoma Biblia hapa. Dada, kama nilikuita ni kwa sababu ya mdogo wako. Mimi nilikuwa kule kumeza, nikasikia mtu ananiita. Ai! Nikakuja. Nikamuuliza, akaniambia sema kaka nimeota ndoto. Ndoto gani? Akaniambia sema niliota kule jirani alikuwa ananifuata kimapenzi. Mimi nikasema jirani yuko kule mweusi, akasema ndio. Na mimi hapa nilikuwa na jirani mmoja tu ambaye nampenda, najua siri zangu, eh? Nampa vitu vingi. Sasa ni ndoto dada, labda unajua watu wa usiku wanapokuwa wanageuza vitu. Anaweza kuwa mtu mwingine anajifanya ni jirani. Kwa hiyo inabidi sisi tuombe. Unajua nyumba toko wazazi watuache. Silaha ya Mkristo ni kuomba. Tuombe Mungu na Mungu atatusaidia. Na ndio maana nimekuita hapa nikuambie. Na ndio maana nimeona baada ya kulamuka iko mnyonge mnyonge. Vitu kama hivyo. Ngo kuna kongwa. Karibu. Karibu. Ni bwana Jimmy. Bwana Moses. Karibu sana. Jambo jambo hapo. Asante sana. Tuko sawa. Karibu. Kitiki. Asante sana. Karibu. Karibu. Jambo. Tuko sawa. Tuko sawa. Na chumba vipi? Mwana nyonge nyonge vipi? Sivyo. Vipi ndugu yangu? Mjambo hapo? Hatujambo. Tuko sawa kabisa. Ndio ni sawa. I mean, yona siku ingi sija waona, fanya watembelee kwanza leo. Ah, vizuri sana. Ndiyo. Nashukuru sana. Mko sawa lakini? Tuko sawa. Ndio vizuri na mmekuja mchana mchana kabisa. Unajua. Upweke sana hapo nyumbani, pa fanya ujia. Vipi lakini? Mbona mbona hivyo? Uko sawa? Ya, labda nasikia vibaya. Utakunywa dawa? Mimi nasikia enda kwanza chumbani. Thank you.
Mkombozi, unisikie. Unapozuru wengi ine, usinipite. Karibu, ni nani huyo? Patutu yangu, karibu. Asante sana. Karibu ni baba, karibu. Asante sana. Karibu mama. Asante sana. Karibu, karibu. Asante. Karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni. Asante. Karibuni kabisa. Karibuni tukai. Asante. Habari mama? Nzuri. Habari ya masiku? Salama. Sawa sawa kabisa. Baba. Mzima? Ndivyo shangazi. Ona siku mingi hamuonekani. Kuna nini? Yaani shangazi ni story ndefu sana. Na ndio maana tulifika hapa. Ndio. Kwa sababu ya matatizo ambayo tumepitia kumbani. Jumani kwetu tumepitia matatizo mengi sana. Tena kishirikina. Nitakuhadisia kidogo tu sababu shangazi ni kama vile baba. Ndio. Na ndo baba yetu. Hiyo ni kweli naelewa. Kuna siku moja nilikuwa naenda kanisani kwenye ibada. Nikarudia nyumbani. Nilikuwa na Bible kama hiyo yako. Nikakuta nyumbani pale mlangoni kuko matoni ya damu. Matoni kabisa ya damu. Nikashangaa. Matoni ya damu yametokea wapi? Sasa unajua ile nyumba yetu ni kusali na kuomba. Nikaanza kuomba, kukemea, kuomba. Safi siku kapita hivi. Nikaenda kwa rafiki yangu nikamwambia. Nikaenda kwa mwingine jirani yangu nikamwambia. Mpaka nilikuwa nataka niame pale nyumbani. Kwa sababu kimbia yale ambayo ilikuwa imetokea pale. Sasa siku nyingine wakakuya kutoka shuleni. Walikuwa shuleni. Wakaja. Ah, ya kwanza ule mmoja amebakia, alisikia vizuri, alisema atakuja kukija hapo. Ndio. Yeah. Akasema, aseme kaka, nilikuwa nalala nikaota, kaota ndoto aseme kuna jirani yetu ambaye alikuwa ananipenda kimapenzi kwenye ndoto. Sema ndoto gani? Ule jirani, kwa sababu kuna mmoja jirani mweusi sana pale. Na mimi nakuwa na mshakia kwa hivyo hivyo. Tena rafiki yangu. Rafiki yako? Eh. Nikasema hapana, mimi namsaidia sana manguo, nini, kila kitu. Anaweza kufanya kitu kama hivi. Nikala, ni ndoto kwa ninaweza kukuya. Mara ya tatu sasa nikaendelea tu na maombi. Siku ifuatayo sasa. Huyu mwingine mpenda kula kama nini watoto wa huku, walikuwa na chacha kula. Kama mimi ilikuwa asubuhi, akaja na kula ile chakula. Yego, kula ile chakula tu kama kulipita dakika ngapi tu, akatandoka chini. Na mpaka hapo mtoto akaanza kusema eh tumbo wewe kiuno wewe mimi yeni mimi sikuepo anipigia simu akanielezea nikaacha nikasema hapana naweza kukaa hivi lazima nikupeleke kwa nani daktari kwa mganga tukaenda kwa mganga tukakaa tukaanza kuomba sasa mimi nikakumbuka ishakuwa nyuma mbona shangazi tuko naye hapa hivi yote ambavyo vinapita mbona ajui chochote nikasema hapana tuko na shangazi lazima shangazi hajui hizi zote habari basi napitikana mnyumba hizi ni jaribu na ndio maana shangazi nikuja kwako kama mzazi ambaye tuko naye kwa sasa tukwambie ujue lakini watoto wa kakaangu kwanza nawapeni pole asante sana kwa kisanga kikubwa kilichowakuta pole sana na kitu kingine mimi nitawalaumu matatizo yote haya yamewatokea. Mlikuwa wapi? Na kwa nini hamkunitafuta ili mnihusishe na kuniambia tatizo hili? Tena jambo la pili, mke wako yuko wapi? Mke wangu kama kisa nilivyoniuliza, alikimbia alifikiria mimi ndo nafanya ile yote mazingaombo. Na mimi sasa nilikuwa na shakia mke wangu. Kwa sababu mke wangu alikuwa sawa mwenyewe ana akili. Nikimwambia kitu, yani kumumuna tu. Hata ikuwa kitu cha maana ni nini kumumuna tu. Nikasema kama anaenda aende.
Ndio hivyo shangazi. Kwa hiyo ukachukua tu decision kama ni kwenda aende. Na mawazo ya uchawi na nini nikaamua aende kama taenda. Sasa mimi nilifanyaje? Sasa ninachokuomba shangazi ama ninachokuomba kama familia nzima utusamee sana kwa sababu tumeshakukosea wewe ni baba. Mimi naweza nikasema ilikuwa kama mambo ya bizi, nilikwenda kufunga funga kila kitu, tusifanye chochote kile. Hakuna mtu alikuwa na wazo kwa kutuambia kwa shangazi. Sasa ulijuaje kama ni mambo ya giza? Kama zile ndoto. Kaka alienda kwa ganga wa kienyeji. Mpaka ukapata jukumu la kwenda kwa ganga wa kienyeji bila kuja kunihusisha mimi kama shangazi yako. Na uelewe ya kwamba kipindi kaka yangu mzazi ametuacha, amenigabizi nyinyi watoto wetu. Na leo mnakuwa mnachukua majukumu ya kwenda kuwaganga wa kienyeji na kufanya mambo mengine ambayo hayatakiwi katika familia. Mnaona sasa mambo ambayo yanakuwa yanajitokeza katika familia. Sasa niambieni, tutatatua tatizo hili vipi? Na huku mmeshamkaribisha shetani kuwa ndio kibarua wa maisha yenu. Kwa kweli hayo mambo sio mambo mazuri, lakini bado kuna tumaini. Tumaini lipo. Tumaini lipo. Ukimtegemea Mungu, kama huwezi ukahangaika wala kupotea. Ni kweli utapata changamoto katika maisha, lakini bado Mungu yupo. Na decision zile ambazo mlichukua za kuanza kwenda huko kuwaganga wa kienyeji, aliyeanza kukupatia ile uvuvio wa kukushawishi wewe umpeleke dada yako na wewe mwenyewe kwenda kuwaganga wa kienyeji ni nani? Mimi shangazi naweza nikasema ni kama vile mambo ya giza tu, kwa sababu sikujelewa kama nini, lakini yule ndo na jirani yangu ndo nienda kumuomba ushauri yule mweusi. Akanambia, kumbe ni hivyo, nateseka hivyo, niko na rafiki yangu anajua mambo ya hivi hivi. Ndio nikaenda kule, lakini kufika kule kule nilikutana na mashati. Walipo naambia sema, ukitaka kufanikiwa na ukitaka kumjua huyu mtu ni jirani yako, kuambia jina, upate kwanza chai. Sema chai? Na ukachoma chai. Hapana, nikasema mimi mpaka umri huu za zangu ameniacha, sijawahi kupigwa chai. Sasa kwa nini nipigwe chai? Mwatani, paka yu sikuenda na mimeonda na mke wangu. Na kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, watoto wa siku za leo huwa mnapopata shida ndipo mnarudi sasa kwa wazazi. Lakini hiyo iwe ni funzo kwako na kwa marafiki wote wanaokuzunguka. Hivi mpaka mkapata ujasiri kwenda kuwaganga wa kienyeji. Toka lini uliviona nyumbani kwetu? Mtoto tumekukuza, kaka yangu amekuzaa, tumekulea katika maadili ya kimbingu. Imekuwaje? Ulipata hayo mawazo wapi? Mpaka na ukakubaliana kwenda huko kuwaganga wa kienyeji. Sina maana shangazi tunakwambia, nasema sina tusamehe. Kwa sababu umeshapata shida. Ndio kujisha. Nisha tambua makosa yangu. Ndio maana tumefika kwa shangazi kama baba kutusamehe. Nimeshakosea sisi ni wanao. Ngoja nikwambie kitu. Katika Biblia inasema ya kwamba rafiki mbaya huharibu tabia njema ya mtu. Unaporafikiana na marafiki wabaya, na hili liwe onyo na angalisho kubwa sana. Unaporafikiana na marafiki wabaya, siku zote huwa tabia ya mtu inabadilika. Kwa hiyo sasa, nakupa, ngoja tusome somo dogo tu katika Biblia na uone kuwa hawa watu wa giza hawana nguvu yoyote ile unapomtegemea Mungu. Tena nashukuru sana kwa kuja kuniona kama shangazi yenu, na mambo hayajaribika zaidi. Mungu atawasaidia. Kutereza si kuanguka. Unaweza ukaenda huku na kule, marafiki wakakupeleka isivyo, lakini bado Mungu anakuvuta ili uje urejee miguuni pake. Sasa ngoja nikuambie, nikuonyeshe ndani ya Biblia
uelewe ya kwamba hata hivyo vitu vya giza vilikuwepo na vinajulikana katika maandiko matakatifu. Unaweza ukasoma kitabu cha Walawi 19 na mstari wa 31. Inasema hivi: usiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na hao, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Unasikia maandiko matakatifu haya yanasema usiwaendee wenye pepo, wachawi, walanguzi, usijitie nao unajisi. Mungu hataki vitu kama hivyo, lakini bado tuna neema. Anayemrudilia Mungu siku zote huwa anafanikisha. Katika maandiko matakatifu haya haya yanasema katika kitabu cha Isaya, inasema njooni nyote tusemezane, japo kuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nami nitazifanya nyeupe kama seruji. Haijalishi mnaangukia wapi, haijalishi mlienda kule kwa waganga wa kienyeji na wakaanza kuwachanja na wakaanza kuwaletea mambo ya sintofahamu, lakini bado kuna neema. Mumrudilie Mungu, mtapata unafuu. Na siku zote unapopata shida, elewa ya kwamba mimi shangazi yako niko hapa. Mtoto tumekuzaa, kaka yangu amekuzaa ndani ya imani. Lakini kwa sababu ya kuchukua chukua marafiki wa mitaani, ndio inasababisha unafika katika shida kama hii. Lakini bado kuna tumaini. Unaona Biblia inatuambia tusiende wenye wachao, wala watu wa mapepo. Na katika kitabu cha Zaburi ina sura ya 23 inasema Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na jambo lolote. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu kuwa mlezi wa maisha yako, lazima atakuhifadhi na atakupokea. So mnaweza mkawa tayari tuombe? Ndio shangazi, tuombe. Ndio. Kwa hiyo ninawaahidi wanangu, magonjwa yote yatashindwa katika jina la Yesu. Amen. Mtapata amani, mtapata uzima, na eleweni ya kwamba kwa imani mmeshapona. Hao wachawi, hao waganga, hao marafiki wabaya, achaneni nao na mwanze ukurasa mpya. Amen. Mmeniahidi hamtaenda tena huko? Hapana shangazi. Mmeniahidi? Ndio. Sio mniambie ndio. Nabeka. Tena nyinyi ndio mnakuwa mnapelekeshana huko, si hivyo? Na huyo hakuwepo, nilikuwa mimi na mke wangu huyu, siwezi nikamlaumu. Nilikuwa shule. Sasa usiige tabia za kaka yako. Kwenda kukuwa ganga wa kienyeji. Hawana nguvu yoyote katika damu ya Yesu. Amen. Tunaweza tukaomba, basi tupige magoti tuombe. Asante. Tuombe. Baba Mungu uliye juu mbinguni, jina lako lipewe sifa. Asante kwa kuwa Baba umewaleta wajakazi wako na binti wako mbele ya uso wako. Tunaomba Baba nguvu za muovu ibilisi zishindwe na zitoweke katika jina la Yesu. Tunaomba uzima, tunaomba amani, tunaomba ulinzi kutoka kwako. Ninajua ya kuwa utatenda zidi ya kutenda. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Amen. Iweni na amani ya Bwana. Asante sana. Mungu awe nanyi. Asante sana. Eleweni ya kwao, tangia leo umefanikisha katika Bwana. Asante sana. Kama tumefika kwa shangazi. Asante sana. Bila shangazi Mungu awe nanyi. Hujapi? Binti yangu. Na mbona anauma umo? Sasa, nakula sana. Ni swali, enja. Unataka kula? Basi usijali. Dada na ndamu sosi pale, subiria tu muda kidogo ukapata chakula. Asante.
nao sasa. Nimetereza hapa baba, nimetereza hapa. Eh! Nimetereza. Mko sawa nyumbani? Mimi kimekukuta jirani. Nilikuwa kuletea nini? Zawadi ya simu hii. Nikatereza hapa kidogo. Hebu shika kwa shika basi. Zawadi ya simu. Kumbe nimeelewa. Kumbe wewe matatizo yote nilikuwa napata nyumbani kwangu. Hapana, hapana ndugu yangu jirani. Nilikuwa nakusaidia vitu vingapi? Ndugu yangu kuna moto sana please. Nitoe. Nakufuatia manguo, nakuja kuniulizia hali mnaendeleaje? Kumbe wewe ndio ulikuwa unisumbua nyumba yangu. Kwa kweli Mungu aimjiwe. Sasa nakwambia hivi. Nakwambia mbali kwa. Nilikuwa nakwambia hivi. Hapo hapo ndo utakata kutisha watu. Hapo usifanye hivyo, tusifike mbali. Nakwambia ukweli. Tumeongea, tusamee tafadhali. Uko na basi mke wangu hayuko sasa hivi. Ningemwambia kila kitu nangekuona. Kumbe ni jirani. Naomba nitoe hapo tafadhali. Hapo unakuja kuniloga. Rafiki yangu basi. Kweli adui ya mtu atoki mbali kabisa. Tuingie ndani basi tuongelee ndani. Hapa ndo tutaona watu wataona. Mungu mwenyewe ndo atakuadhibu. Mimi siwezi. Tafadhali naungua sana hapa, naumia. Wewe umekuja na nani? Umekuja na nani? Umekuja na ndege baba. Bado yupo, familia yake bado wao tu wazima. Tujaribu kujaribu waje kiti bado kabisa nguvu zake na nguvu zake zetu. Kwa hiyo unaonaje? Yeah, hapa story ni moja tu. Najua mneno la kwanza leo bado nimefuata kidogo nimeyayusho. Tujaribu kuongea mwingine. Ndugu wangu mimi naona kwamba ule jamaa ana nguvu zaidi yetu na Mungu wake ana nguvu zaidi. Mimi na tutu tuachana naye afu tu Tufate Mungu pia na sisi. Unasemaje? Tufate tu Mungu. Mamshindikana ule jamaa. Maana tumeshajaribu kila njia lakini wapi ajafa. Hivi ufahamu kama hiyo ni kinyume na sheria zetu za kichawi. Najua lakini najua Mungu ule jamaa anaguza zaidi. Na ndio maana ule nganga watu wengi amefariki. Bila kama kujifunza hapo. Sasa nini? Tusikate kwanza tamaki rasi. So, tusiwe pesi. Tujaribu katika upande wa pili. Tutamshinda. Oh, utachukua dada yake. Huyo dada nampenda sana lakini ndio jamaa ana nguvu zaidi. Asi kama aukweka uchapa na sutumba. Mimi nataka dada yake kwa. Lazima uchofanye kitu hapa. Sawa, mimi nikusikia lakini sidhani kama itawezekana maana yule jamaa ana nguvu zaidi yetu. Inawezekana. Inawezekana zaidi. Mimi ninachopa. Kuna uchawi. Uchawi sio hapa. Naona mbona sasa unashindwa langu jamaa sasa. Sidhani tena. Ina mambo jamaa na nguvu zetu.
Hapana. Sawa kwa hivyo nimekusikia ndugu yangu, lakini mimi sidhani kama ataendelea na uchawi. Sidhani kama jamaa wangu zaje. Hai. Lakini ndio vile mimi moyo wangu shelekea kwa Mungu kwa sasa. Yaani mtaka kwa Kristo. Na inajutia makosa yangu yote kwa jamani yofanyia. Maana jamani mtu mzuri sana, anasaidia kila kitu, anipashama nguo. Huyo ndio mtu wa kuua. Mtu anisifanya mema na kumuua. Ya woni cha kweli. Sawa. Kwa nini usomjao? Nimeza damu za watu wili tu. Hapa kuua ni lazima tutaendelea kuua. Sawa, nimekusikia. Lakini ndio vile bwana mimi.